za Salina Safe Limitebi Mahadi. Douglas Wanga, onumanyi bulungi nyo, TV presenter. Celebrated. Ku TV ya NTV. Chigata kechikuwa wa TV presenter zibanyi. Niyo mundu wali celebrated. Ati njogete ili nyari. Siteweza nti kubabu somuwa ula kubalata. Ayo kagata kwa wali celebrated. Kasi nga kwa siyaka tuchokera. Douglas Wanga, mdeo natakukira. Wa nani nyanyu mchala mili ya matembe. Unatele nyo kufanga nga wanila. Abachala, watafunye kwenkanya. Na ye waluwe mlezomu, na ye yafunye obuzio kwebomu. Okokuwa nti ya kwati duwa mwanu umuwala. Na ye tiyafunde kubanga. Achogira ko wadokuwa kitinga positively. Okokuwa yo kuchivumila, wadokuwa kuchakola. So nga atiwe chituka kubwala tuwa mla wanu kubwala. Abavayo nga balumiliza Brandy White. Bavivi ya ni Stella na balala. Nga mukambo enyo, nantuka no kugenda. Mwakaga Brandy White. Okuno nyeleza chechi kola chini. Chiliyo. Na yoku mlezo ono, tewali chakole duwa. Ila achari msifu kusonge. Sa tengo mfoka ambi yafunye sirimu. Sinza kutwiti jako zini vya yogira. Asha mwaya ya mwenye so mwenge yu agamba. Yadamu kutege ilanga. Nikolo jawe denda. Sini mwende ye. Sini singo punji ya wada wali. Tuba wabaita wati ya kuwati. Chikabu girlfriend mchituwa ya tuliko vojira. Sisi tegete na angi chumubili. Uyuga anti, utuwale wa girlfriend, nga girlfriend, hili wachikuwata mbele anti ya ba, mwani kula kati ya nja, katupata wa female friends. Mwachitekila, wini wakumanya anti ono. Actually, bili bigambo bili, girlfriend ne girl love. Na hali mwa afika girlfriend chikola anji. Aha, kati girlfriend chituwa tuwala, jumula, kutuwa wa girlfriend. Actually, mwa afika temuli wa girlfriend. Temuli, nga girlfriend ya kamuli wa mwa agala, na hii kati, tupata wa female friends. Ino kumanya chichi yako agaliza. Taku ina yako feeling. Neto zimu ina yako. Kuwa kaso ngena mwishu. Wanti kumu kazi yenda. Wadebo kuwe ndruti wadomu kwada. Wukano kula chaya ya kala. Kasi siyo kufumo hilo kui wanutibwa. Katibwane option zibi. Kukiriza. Kukiriza wali oba zi udukida. Nyate wuku watibwa. Tenya kita kunyo nyatu mkazi ya danga. Nitu ya chini ngana. Kwa ifukatune. Mfasaji ya chituja keche chindu. Ya tuma protection. Tuma protection yei. Kuma tayo mkazi ya baji ina. Na hila still, ugamba wechitio, katubangu ugenze makagumu wala, na chochi lala muna yu, wino ugenda yungo. Ukusinza kumbina tatu ina protection. Mwane mkwano kungo. Yes, ukusinza kumbina tatu ina protection. Ugendo uchimanyi, tiichifa ucho ina. Sinachi, sina protection. Mwane mkwano kungo, so tuba ina baji nga, wakulanda hini katuma nchisha kulu wole. So banga kwa gala, nipo katundaywa ma, dati abiti ga umusaja nchi kwa gala. Ya wetu wala dafu unakurutufu. So jendesu ni hafi mbiye likuwa kudu watde. Siye jenda wa shikuwa kwa zinu gama kana kuwela mwenye. Jendesu ni hafi likuwa kudu watde. Wachiteka. Sazi mbanga ya kwa gala dana gama watu shikoze. Nina kushauti nguwa dong kwa. Nagala sagamba nga uvayo kuwa wala. Mwachi kumlezi wato vude. Wachi kachisagara kuzi. Wachi kachisagara kuzi saku. Wala kubayi mchala. Saka kono mwlezi. Wachi kachisagara kuzi saku milia matemi. Wachi kachisagara kuzi saku Gafa kubachala kumaluwa njijida. So njiwa alipati uzozi na yee. Anyoku mitubia bachala hivyo. Ate siye yeka. Society ya Afrika. Ate bateka ugaro. Bateka equality mubano. Ate nengi jina afu ya mwa mwurenzi. Chumuzada vio kama kosa mwana mwurenzi. Kwa mwana mkarabatibu. Chisunyi uwe shimanyibu nuji. Mwana mkatakula mwurenzi nga yakula. Nnabamu katibaji ya wana mwurenzi mkusoma. Umwana agina mmasu nili tamu. Ingawa sisi tukakati kizuizi, tukwa ni wewe, ari, tumeendo funa iko iti tufu kubana, wachitegeera. Mitwale kumalenzi boka, tutegeera tewe na vingi kana, katika tani muhimu sana. Ndiyo wala wana disokuyi muka, mumsusati zezimu wachitegeera. Chaguo mtaro kujua mwalimu mlezi na diko mwa na sela, na kwa ina majo kujia kulima, dika mumla kulechi. Sokati, no mlezi ingawa gambia, tuina protectioni, na mwe mbozi baisha kete kula wangu chita soboka, ninga these things are real. Wachitegeera. Soka dawa mwala sabu nyo kure pinga. Na kukwa ya gali chitegeera. Che singo kuwa kanya, niti rape ngori nomu. Niti omwala chiba chizibo kusinza manyo kura chi. Kure pinga. Na yewe chibu jamu dragging na hebi dala. Necho chinyo kwenye nyo che. Walimu chikomi ya mjiba mwala mwuri mwuzi kubazi pangis. Na kama naku venduti bado mkwata. Ganda wimu. Mwupi ya sisi mwafika nubatini wa hini tegeera. Ukwenye nyo nyo mwala unubate ngaba ya mbaya ganyo. Mbaja wafuka wako zebi wako levi nitu wafana wako wevitu. Nga hiyagari ndi. Nga chumunji wafi ya unagara mwana wako venduru.
totoza na kubuka shikumi ya mwaga doli kitu wenda kuhuta. So, yeah, unopi ya mpilikini ugena mbaka gumuwala, amela yeka. Hanyo wanga kuruwole zee, chukusu nga nama sajave. Zee, nivira gara gara hivi. Nema na maji mafunya simu la vira gara gara. Ndabula mabira mabala. Bawe bako na mtanya msaji ya mpulisi zaluku. Mwewele kubanga tempo zifuko vila.